aliyekuwa mbunge wa Tarime vijijini huko Mara, John Heche kupitia chama cha demokrasia na maendeleo, amesema wakulima ambao wanalima mazao mbalimbali katika taifa la Tanzania wamekuwa hawanufaiki, licha ya kwamba mazao katika soko yamepanda, lakini hawanufaiki na kupanda kwa bei za vyakula. Amezungumza mengi sana. Mimi ni kukaribisha hapa Hot Online TV ili uweze kufahamu mengi na kujua mengi zaidi ambayo yamejiri katika hotuba yake ambayo ameizungumza hapa Sumbawanga. Usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kushare na kulike. Hii ni Hot Online TV. Sumbawanga peoples, hakuna kurara. Ndugu zangu, watu wa Sumbawanga, mimi sio mara yangu ya kwanza, si ndio? Kwa wale ambao tuko Chadema muda mrefu, mnakumbuka nimekuja hapa nikiwa mwenyekiti wa vijana mara mbili. Nilimsindikiza mzee wetu, mzee ya Msebo, hapa siku ile tumeshinda kesi, na sijamuona mzee ya Msebo. Lakini mara nyingine pia tulifanya mkutano pale mjini. Ndugu zangu wananchi wa Tanzania, tulipata uhuru mwaka 61. Malengo ya kupata uhuru ni kwamba tulisema wakoloni wazungu weupe wameshindwa kutuondolea ujinga, wameshindwa kutuondolea maradhi, na wameshindwa kutuondolea umaskini. Nchi tulizopata nazo uhuru nyingi, ukiangalia nchi kama Botswana ambao wamepata uhuru miaka mitano baada ya sisi kuwa tumepata uhuru, ukiangalia nchi nyingine nyingi, ukiangalia nchi kama Kenya, zimepiga hatua kubwa sana ya kimaendeleo. Leo tunatembea kwenye nchi hii ambayo ukienda Tarime unakuta dhahabu, ukienda Arusha unakuta tanzanite. Haipatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Tuna ziwa Victoria, tuna ziwa Tanganyika, tuna bahari, tunazungukwa na nchi landlocked kama Malawi, kama Congo, kama Rwanda, kama Burundi. Sisi ni nchi ambayo Mungu ameipa kila kitu. Tumependelewa. Watu wetu ni maskini, sio kwa sababu Mungu ametufanya maskini, ni kwa sababu viongozi tulionao hawana uwezo wa kutuondoa kwenye umaskini. Na Mwalimu Nyerere alisema, mtu mwenye akili akikuambia jambo la kipumbavu ukikubaliana naye anakudharau. Sisi wamekuwa wakituambia mambo yale yale. Nichagueni nitakuletea maji. Unampa miaka mitano anaenda hakuna maji. Anarudi miaka mitano mingine, nichagueni nitakuletea maji. Anaenda miaka mitano anarudi hakuna maji. Kati ya wewe na yeye, nani anadharau mwingine? Sisi hemu anawadharau nyie. Uongo kweli? Tuna ardhi ambayo ina ukubwa wa kilometa za mraba 940, ndugu zangu. Unachukua Kenya, Rwanda, Burundi, unganisha Rwanda, unganisha Uganda, hizo zote bado haziifiki Tanzania. Lakini watu wetu wanalala njaa. Tumetembea hapa, hata juzi chakula kimepanda bei. Lakini ukiangalia mazao yamepanda bei. Je, mkulima amenufaika na yale mazao? Sio mkulima aliyenufaika na mazao, ni watu kati walionunua mazao na wakayatunza ndio wamenufaika. Lakini wakulima wamebaki maskini na wananchi wanaumia. Serikali hii ambayo inawadhulumu mpaka wazee waliofanya kazi. Nchi nyingine wamefikia sehemu wanatoa kitu kinaitwa universal pension. Kila mtu, mkulima akifikisha miaka 60 na yeye anapaswa kustafu kulima, anapewa pension na serikali, kwa sababu na yeye alitumikia taifa kwa kulima chakula kilicholiwa na Mwalimu. Leo Tanzania, kwenye nchi ambayo tuna kila kitu, watoto wetu na watu ndugu zetu tunazungumza kuhusu matundu ya choo. Tundu la choo miaka 61 baada ya uhuru. Sasa ndugu zangu, iko wazi kwamba CCM wameshindwa. Na kwa
kwa sababu CCM wameshindwa, hawatajiondoa madarakani peke yao. Wataondolewa na wananchi wenye hasira wanaochukia umaskini. China imetumia miaka 30 kuondoa watu milioni 800 kwenye umaskini. Ndugu zangu, nchi hii inawezekana. Kila mtu akalala kwenye nyumba nzuri, kila mtu akamiliki gari, na kila mtu akawa na fedha. Inawezekana kwa sababu tuna fedha, tuna tanzanite, tuna almasi, tuna makaa ya mawe, tuna uranium, tuna dhahabu, tuna kila kitu, tuna mbuga za wanyama, tuna mlima Kilimanjaro, tuna maji. Lakini watu walioko madarakani wanafurahia umaskini wenu ili wawatawali. Tuna mbunge na kwenda bungeni, rafiki yangu nani yule, Heche, si ndio? Mimi tulikuwa naye bungeni, ni rafiki yangu, lakini kazi ya ubunge haiwezi. Kazi ya ubunge ni kusemea wananchi, si ndio? Sio kusemea serikali. Tupeni nguvu. Mzee wangu amezungumza, mimi nitarudi hapa, na mimi operation ya chama itakavyopangwa, nimeomba nipangwe mkoa wa Rukwa, tuangamize CCM hapa. Tuna uwezo huo. Tunawaomba sana mtunge mkono, tujipange kwa ajili ya uchaguzi. Kama unachukia umaskini, kama unachukizwa na umaskini wa watoto wako, kama unachukia na umaskini wako mwenyewe, tungeni mkono tuwaondoe kwenye umaskini. Uwezo huo tunao. Tupeni miaka hii. Tukishindwa tupigeni chini, wekeni watu.